haijaondolewa mambo ya kusalimiana. Si mna miss kusalimiana kwa mkono, lakini for now uangalie mwingine mwambie umesalimiwa na mheshimiwa kutoka Nyeri. Asante sana. Thank you. Your Excellency, mimi sina maneno. Mimi nimefurahi. Mimi ni mkaaji wa Kiambaa miaka mingi. Hapa Gashie nilikuwa hapa miaka mingi iliyopita nikiwa DO, na nimefurahi kwa sababu wakati ule hakuna kijana ya Gashie hata moja alikuwa chini ya miaka 40 alikuwa na meno. Leo nimeona vijana wetu wako na meno, nimejua ile imekaa mzuri kwa sababu ilikuwa pahali ya vita. Mheshimiwa naibu wa rais, tulikuwa hapa kusaidia huyu kijana na tukafanya kazi mingi sana, na mimi niko na shukrani kubwa kwa watu wa Kiambaa kwa sababu tulikuwa tumeuziwa uoga ya kwamba lazima Jubilee chaguliwe, serikali hawezi shindwa, machifu wako pande hii, nyumba kumi iko pande hii. Lakini kwa watu ya Kiambaa kujitolea, tukapata ushindi mkubwa. Hata walipoanza propaganda ya kwamba huyu kijana ni yetu kutoka Nyeri, niliposikiza nikamwambia hapana kanusha, because walitusaidia. Kulikuwa wale marafiki yangu na ni wengi hapa Kiambaa, nilikaa hapa miaka mingi, wakaniambia kama hii mtoto vile inasemekana ni yako tutapatia kura. So nikamwambia wewe hapana kanu, hapana kanusha. Nilikuja pia hapa Gashie usiku, siku watu wengi wa Nyeri hapa, wakaniambia basi kama hii kijana ni ya nyumbani, wacha tupatie kura. So ile unapangiwa sio pale unaanguka. Kwa hivyo Your Excellency, sisi tunashukuru. Mimi nilikuwa na wasiwasi sana jana Friday. Unajua hii Kiambaa ililetea mimi matatizo kubwa, kwa sababu siku ya kampeni iliitwa na mama moja ya system, akaniambia utoke Kiambaa ama utaona. Nikamwambia akwende. Tukasukuma tukawashinda. Wakakuja wakanishika, wakanitumia askari 50. Wakanifungia hapa Gilgil Friday, Saturday, Sunday, wakaniwachilia Monday. Sasa huyu aliponiambia mheshimiwa tukuje Sunday, nikamwambia ninaweza shikwa Friday. Nikaenda kukaa Nyeri, ndio wakinishika huko vijana yangu wanahakisha matairi. Kwa hivyo watu ya Kiambaa tumepata matatizo mingi juu ya huyu Kawanjiko. Na nimemwambia wewe sasa lazima ufanyie watu kazi, kwa sababu tumeumizwa juu yako. Lakini mimi nauliza hawa, hata wakinishika wanashika watu ya Kiambaa? Sasa mimi nauliza hii system and deep state is nonsense. Kama Kiambaa a constituency moja, serikali imeweka 150 million hapa. Your Excellency, ilikuwa inapeanwa hapa 1000 moja, change ikakosekana katika hii constituency. Wakaweka machief yote, assistant chief, nyumba kumi, watu ya DCI, polisi, wakajaa hapa. Watu ya Kiambaa wakachukua pesa, kufika pale kwa debe, wakasema ni Kawanji. Kama hawawezi constituency moja, Kenya hii tukipiga uchaguzi ya general election, na kila polisi atakuwa kwake, atakuwa wawili wawili, hata wataongezwa wale wa KWS na ya prison kwa sababu watoshi, kila chief atakuwa kwake, wataweza hiyo kweli? Hiyo deep state is nonsense. Tumeona pale Kirinyaga, PS anaitwa Kimbicho amekwama pale mwezi mbili, amefanya mkutano 56 kuita watu kuwapatia pesa ati wapigie naibu wa rais kelele siku ya mashujaa na washangilie Raila Odinga. Watu wetu ni wazuri, ni wafanya biashara, wakipewa kitu wanapokea, sio ni desturi yetu? Kwanza busi ya kupewa inaangaliwa meno. Wakapokea, wakasimamiwa na machifu, wakapelekwa pale kwa kiwanja, wakakaa. Saa ile naibu wa rais ametajwa, roho yao ikafunguka yote, wakasema pahali wako. So I want to tell Kibicho and company, even if you spend billions kujaribu atikubidua hii watu ya mlima, you are wasting your time. Na that day in Kenya.
Jaga should tell Kibicho and company that you had better look for better use for your money and power. These people of the mountain have made a decision. And it's a decision that is well thought out. Sio kitu ya kuamkia na kufikiria. Sasa huyu Junet rafiki ya dede. It is true. Anaongea ukweli. Because si huyu Raila ndiye alipanga 4-1. 4-1. Si yeye. Si alisema akichukua Wakikuyu watavaa kinyasa. Sasa Junet akisema hiyo iko makosa gani? Ni mzuri aseme kwa sababu kuna matajiri wachache hawaelewi. Kuna a few people akina kanini koru. Kuna kajua? Namuwe kanini koru. Awa hawaelewi. So the people Junet was talking to is not us. As we already know Raila Odinga and what he plans for us. But there are few people who do not know. Ile kitu mimi imenitatiza. Sio matamushi ya Junet. Ni reaction ya Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe ni waziri amekaa pale, ni mtu kutoka Nyeri. Anaambiwa nyinyi Mutahi Kagwe mtakuwa wageni, anapiga makofi. Hiyo ndio kitu mimi in the whole scenario that is what shocked me. Kuamuka kuliko amwambie Junet wewe hapana ongea namna hiyo. Anasema sisi wote tuko nyuma ya ba na huyu ba Junet amemwambia akichukua nyinyi mko nje ya sadaka. Sasa kama watu wamesema nyinyi watu ya mlima mtakuwa nje ya serikali, kuchukua kalamu mpigie hiyo mtu tiki, si itakuwa hiyo ni ujinga? Ati nini? Wazimu. Yeah, kwa hivyo hatuna wasiwasi. What has shocked us ni hiyo maneno ya Mutahi Kagwe kupiga makofi akisomewa na Junet kama mtoto. Huyu ni waziri wa serikali, anapewa msomo na kijana. Ati ya kwamba nyinyi tukivua serikali mtakuwa wageni, na anapiga makofi. Anapiga makofi. Hiyo ndio imeshangaza sisi. Kwa hivyo sisi hatutaki kupitisha kutoka hapo. Huyu Njuguna Kawanjiku afanyie watu ya Kiambaa kazi. Unajua mheshimiwa, acha nikwambie, sisi hatutakuwa hapa kusaidia wewe. Sisi tulikusaidia the other time. Sasa ujitetee kwa kazi na hii watu. Utakuwa hapa peke yako? Peke yako. Mimi nitakuwa kwetu, Dede atakuwa